Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu. Hapa ni ofisi ya Mpoyoka Rwinzo Kimamba Katabi. Ofisi yangu ipo karibu na jengo la TANESCO Kimamba B. Ofisi yangu ipo karibu na stendi ya mabasi Kimamba B. Hapa ni ofisi ya Mpoyoka Rwinzo, tunatengeneza viatu vya Kimasai, tunatengeneza mikoba ya Mama Africa Boy. Tunatengeneza mabegi ya shule ya watoto. Tunatengeneza kila kitu ambacho tunachokiona naye. Tunalipea na kulipea kabisa hapa kwenye ofisi ya Mpoyoka Rwinzo. Tunatengeneza na maviti ya ofisini, kwa mfano kama vitambaa vimekufa tunabadilisha. Hii ni kazi tunatengeneza tayari na nimeshamaliza. Angalieni kazi iliyofanyika na mikono miwili ya Mpoyoka Rwinzo. Mfano kama hiki hapa kiko safi kabisa. Ni kiti cha ofisi. Jina kubwa kwenye viti hivi ni Ameli Unga. Ameli Unga mwenye mamlaka ya mkonge Kimamba. Vilikuwa viti vitatu viwili vimeshaondoka. Kiti kimoja ndio nimekimaliza hapa. Bado kazi iliyofanyika kwa Mpoyoka Rwinzo. Popa anazimisha na ingia popa. Kazi sio mbaza usomee, ni akili yako na ufundi uko kichwani. Ni akili yako, sio mbaza uende kwa mtu kwenda kusoma, mradi ukishakuwa na idea au kipaji. Ukishakuwa na hivyo biashara inakwisha. Wewe ni fundi. Alikuwa na kazi nzuri zaidi ya kutanguliza Tanzania. Safi kabisa. Ndio mwanzo pale kwa kwenda kule na popa captain. El capitano. Hesabu zake alijifisha, lakini inaonekana ni kama alikuwa amefumba macho. Kazi hii ndio kagonga nyavu zile za karibuni. Mtakaoona video hii iwe YouTube, basi usisahau kushare, kucomment, kusubscribe channel ya Mpoyoka Rwinzo. Unanipata TikTok Mpoyoka Rwinzo, Facebook Mpoyoka Rwinzo, kingia Instagram Mpoyoka Rwinzo. Kwa hiyo karibuni.